Ala lake ni kuulizia kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ama mwambia mtumi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba mtumi sallallahu alayhi wasallam anaoeleza ni wahi. Sasa kwa nini kuna mambo ikiwa mtume aelezao ni wahi, kuna mambo ameyafanya mtume kama kuiharamisha asali na Mungu amwambia lima tuharrimu ma ahallallahu laka, na huyu hange haramisha ila ni wahyun yuha. Ehe, hapa tutaka tujue kwamba kuna mambo mtume yoyafanya kama yeye binadamu ambayo yuelezea yuyafanyia kidhatia kwamba mimi binadamu, mimi kama binadamu. Kuna na mambo mtume yuelezea yeye kama mtumi, anajua mimi hapa naelezea mimi kama nani, kama mtumi. Na kuna mambo ambayo kwamba ni ya kitabia, yale haingii katika hukumu ya kisharia. Tupo? Ala sabili mithal, wakati mtume alipojiharamishia asali alisema mimi sitokula tena. Kiwa asali imekuwa nikienda kwa wake zangu, kila mmoja unaambia asali na harufu ya thaumu, sitokula tena. Tuko? Yeye hakuambia kwamba asali ni haramu. Kuna mtume kuelezea, ndipo pale wa mayantiku anil hawa in huwa. Kuna mtume yeye kujihukumia yeye kama yeye, hapa hayafungamani na wahi, ila ikiwaambiwa ajielezee hukumu yake yeye kwa jamii. Mathalan, ana lastuka hayatikum, mtume ajielezea mimi si kama nyinyi. Abitu yutimuni rabbi wa yaskini, mimi nalala sili daku, lakini Mungu hunilisha daku. Kwa hiyo mimi naweza kufunga siku mbili bila kula, lakini nyinyi hamuwezi, sababu wewe ukiwa hukula Mungu hakupi kula, lakini mimi Mungu hunipa kula. Umenifahamu? Sasa yale maelezo ametakiwa atufikishie sisi kama maelezo, tujue wakati ya tukio. Lakini pale alipojiharamishia, amejiharamishia si kama mtume, amejiharamishia kama yeye binafsi kama binadamu, kuona kwamba mimi ninapoasali na asali kama hii wake zangu wote wameafikiana. Manake waliafikiana ile grupu ya kina nana Aisha, kwamba akija kwako mwambie wewe leo umekula thaumu, akija kwako na yeye amekula asali. Sababu waliwa zile grupu za wake za mtume zilikuwa mbili. Moja ilikuwa inayo asali wakigawanyiana, moja haina. Sasa mtume alikenda zile nyumba ambazo kuna asali kwamba yeye apenda asa, alipokula asali kwenda kule kila ingi yako, wewe umekula thaumu. Mimi kula thaumu jamani, nimekula asali. Kenda kwingine. Sasa wajua wewe jambo ukiambiwa na mtu na ukahujui kama alikuwa ni mipangilio imepangwa, utaona kwamba wajua ile percentage yako ya kuamini ile yaliyoambiwalo. Manake mtu madhala akwambia, Said Ali, mbona hiyo miwani yako kioo kimecrack? Kizima. Mwingine aje akwambia hilo hilo. Itabidi sasa ujitie shaka wewe, labda mimi mato yangu siku hizi yamekuwa hayaoni uzuri, mbona hawa wamekuwa. Utabidi sasa uivue iangalie kwa makini. Kila ukiangalia waiona haina crack, lakini hawa watu niye. Sasa mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kukomesha ule maelezo, khalas mimi na asali haramu kwangu. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, kwa nini wajiharamishia? Tabtaghi mardhata azwajika. Na hapa hii aya jamanini, sisi wanaume angalieni, mtume ameharamisha, lengo na madhumuni ni kutaka kumfurahisha nani? Wewe huko tayari kuharamisha haramu kwa ajili ya kumfurahisha mkeo? Mtume waharamisha halali, halali ambayo haina wasiwasi, kwa ajili wake zake tu waone raha. Wewe mkeo kwambia usile marungi, utaki kwa yaharamisha. Mbe si haramu. Mtume ameharamisha halali safi, akalaumiwa ndani ya Qur'ani, lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Mungu kisha akamwekea wazi lengo la kuharamisha, tabtaghi mardhata azwajika. Leo wangapi waudhi wake zao kwa kuwafurahisha marafiki zao maskani? Wako wapi waume wa kuwafurahisha wake zao, wa kuwaudhi watu maskani kutaka kuwaridhisha wake zao? Wawapi waume hao? Angalieni, huyu ndiye mtume kiongozi.
Tuko tayari kumfuata kwa kunena mathna wa thulatha wa rubaa. Hatuko tayari kwa kumfuata kwa kuwa tabtaghi mardhata. Watu maskani wawate wakasirike. Watu maskani wawate wakwambie wewe umeolewa. Watu maskani wawate wakwambie mumebwege. Lakini mimi tabtaghi mardhata azwajika. Mke wako akutaka badalishai, ahlan wa sala mke wangu, marhaban bika. Ya salam. Natamani watu waketi waitamali hini sura. Kwa nini waiangalie kwa makini waume, wasiangalie aya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Mume akimwambia mke hii, mwambie na wewe tabtaghi mardhata azwajika. Kweli wewe wamfuata mtume, mtume huyo alilaumiwa kwa ajili ya kutaka kuwaridhisha wake zake tu. Wewe hata siku moja huyajaliwa kufanya jambo kwa ajili ya kutaka kumridhisha mke wako. Kisha akatwambia, sasa ikiwa Mwenyezi Mungu atwambia kwamba huyu hafanyi ila wahi, mbona huku ameharamisha? Ndio tukakwambia huku kufanya ni kufanya kama ubiniadamu, si kufanya kama upande wa utumi. Mtume alikuwa na janib ya kama yeye binadamu, innama ana basharun mithlukum, tofauti yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, mimi ninao janibu ya kiubinadamu, ingawa mimi upewa wahi, nyinyi mpewi wahi, lakini innama ana basharun mithlukum. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje, innakum takhtasimuna fiyya, nyinyi huja mkaleta kesi kwangu mimi. Wala'alla ba'dhukum alhanu bihujjatin min ba'd, henda mmoja wenu ikawa ni hodari. Wajua kuna watu wana Mungu amewapa ulimi mtamu, aweza kusawirishia masala mpaka ukaona yeye ndo amedhulumiwa na yeye ndo alodhulumu. Hakuna watu hao mahodari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi henda mkaja mkagombana kwangu, huyu namdai, huyu ameitukua, hii nyumba ni yangu, hii ni kadhaa, hili shamba ni kadhaa, mpaka wewe ukaona mkweli amedhulumiwa. Mtume akamwambia, na mmoja wenu henda kawa ni hodari kwa hoja kushinda mwingine. Mimi nikahukumu kwa mujarradi wa ninavyofahamu maelezo, na mimi ni binadamu. Mtu aogope, kwa sababu mimi nitakachokumkatia aqta'u lahu qit'atan minan nar, namkatia kipande cha moto. Asiseme hata mtume anikubali. Aa, mtume amekukubali kama binadamu. Umeona hapa? Kwa nini isiwe kama alolikubali mtume, in huwa illa wahyun? Lazima kusimame adabu ya muamala, wa ila ingekuwa kila baada ya hukumu ya mtume haifai tena hukumu kwamba mtume mwanzo mpaka aletewe screening aoneshwe kweli ni hili ni la. Mtume atahukumu kiubinadamu, na ndio sisi tukaambiwa tuhukumu kiubinadamu. Lakini kuna kaida, qadha'ul qadhi dunyawi, hukumu ya kadhi ni hukumu ya kidunia, si kadhi akihukumu kwamba hata akhira itakuwa msawa ni wewe. Kadhi atahukumu kwa hoja zilizosimama. Wamekuja mashahidi wawili wakasema ni kweli fulani amemwacha mke wake, sisi tulikuweko tukashuhudia, kadhi atahukumu huyu si mke wako tena. Lakini je, ni kweli kwa Mwenyezi Mungu si mke wako tena, na kumbe huyu mke amewahonga hawa mashahidi? Tupo? Lakini kadhi amehukumu kupitia mashahidi. Lakini kwa Mungu haibadiliki ile hukumu kwamba Mungu atanena, ah, kadhi wangu duniani amehukumu basi. La, Mungu hayuwa ule uhakika. Umefahamu? Mathalan, wewe umekwenda kwa kadhi, ukasema, ukadai kwamba fulani alinipa mimi hichi kiwanda na hii ushahidi na hii saini yake. Kumbe nyinyi mmenisainisha mimi, sijui ilikuwa jambo gani. Wewe umekuja ukanambia, ndugu yangu, ukanambia bwana kuna viwanja vatolewa, kwa hiyo tumeandika hii barua ya kuwa na wewe ombi, umepeleka maombi, tia saini. Mimi siwezi kusoma kizungu. Kumbe saini umenitilisha kwamba kiwanda changu mimi nimekupa wewe. Kadhi ameona saini na mashahidi walikuweko, lakini mimi si maelezo si yale. Je, kwa Mwenyezi Mungu yatabadilika maelezo yawe haya haya? La, hukumu ya kadhi duniani qadaan dunyawi, ama ukhrawi mtakwenda kuhukumiwa. Kwa hiyo innama ana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, katika mambo ambayo kwamba ameamrishwa kuelezea kama wahi, lakini kuna mambo huelezea kama ubinadamu. Na ndipo kutaka Mwenyezi Mungu kutuonesha kama ni huyu binadamu, akapitikiwa, Mungu akamrekebisha.
Tumefahamu hapa, Saidi Ali. Umefahamu vizuri, ya? Imefahamika hili swala? Aye, naam.